Aise, wakuu mko sawa sawa eh? Bila shaka kila mmoja yuko sawa hapo na nasikika vizuri hapo. Nilitaka tufanya analysis kidogo. Tuanze na Swiss yen ambaye nimeona kuna mtu amemshare kwenye group hapo. Amemshare kwenye group. Nikaona kwamba angalau tufanye analysis ili tuone kitu fulani ambacho amekionyesha hapo kama kinaweza kikawa hili au kikawa against. Na kama kitakuwa against tufanye nini? Tu update hiyo analysis. Sawa sawa eh? Ndio kitu ambacho tulifanya. Sasa kwa nini nimefanya sasa hivi? Ni kwa sababu kidogo Tenesco wametuonea huruma leo kidogo wametuachia umeme. Umeme leo upo. Hawa jamaa kidogo wametukaba sana tulipo hii. Ukimwangalia Swiss yen kwa kitu ambacho tunacho hapa kwenye time frame ambao tunasema ni weekly time frame na tunasema ni time frame baba za huku juu. Ukimwangalia vizuri huyu jamaa anatembea kwa kufuata upward trend, yupo kwenye upward trend. Hii tunaweza tukasema ni break of market structure kwa sababu tulipata kitambo, toka kitambo huku anapandaga tu, anapanda huyu jamaa toka kitambo. Kama ni change of character zilikuwepo huku from behind here kwenye previous price. Lakini sasa ukimwangalia sasa hivi kwa kitu ambacho kinafanyika hapa, unakuja kumwangalia kwenye time frame hii tulipata hii swing kubwa ambayo tulisema ni major swing ambayo tumeipata katika hii point hapa. Lakini ukija kuangalia hapa kwenye current price ambayo tutadili nayo hapa kwa sababu hii ni weekly, tutadili na hiki kitu ambacho tunacho hapa. Nimeona jamaa yetu mmoja ameposti chat akiwa anaonyesha hii kama azifu ni change of character katika hili eneo hapa. Sawa sawa. Kitu ambacho kidogo kwangu nakiona ni utata kwa sababu tunakuja kuangalia kwamba swing formation zilikuwa katika hii point. Kulikuwa na swing ambazo ziko hapa katika hii point hapa. Kuna swing kwenye time frame hii, nadhani kila mmoja naona hapo kwamba kuna a certain shadow ambazo zipo formed katika hii point hapa. Na hii ndio ilikuwa liquidity ambayo ilikuwa imefuatwa katika hii point kwa sababu hii ndio ilikuwa flip hapa katika hii point hapa ambapo nawaonyesha hapa kwamba katika point hii ndipo tulipokuwa na flip, tulikuwa na flip katika hii point. Sasa kama tulikuwa na flip, manake hii market, kwa nini tunasema ni flip? Kwa sababu hii market ilishift katika hii point na ikashift katika hii point. Kwa hii ilitumika kama tunasema ni kama micro retest. Then hii ambayo imekuja kutumika kama round retest, ndio maana imekuja hapa. Lakini at the same point tunaweza tukafanya kitu cha namna hii kwa sababu tunasemaga sometimes market ikiwa inatembea inaacha shadow. Kwa mfano kama hapa iliacha shadow hii. Iliacha hii shadow hapa kwenye hii time frame ya weekly, iliacha hii shadow hapa katika hii point hapa. Nazungumzia hii shadow kiachana na hii huku. Na nazungumzia hii. Na tunasemaga almost kwenye hizi shadow hii market inakuwa ikiacha shadow za namna hii, manake kwenye time frame za chini ambazo tunasema ni coordinate za weekly, manake kunakuwa na a certain what, kunakuwa na a certain liquidity. Manake katika hii point ukiachana na hiyo hapo, tunaweza tukaangalia kwamba kuna liquidity ambayo ilikuwa formed katika hii shadow ambayo tumeiona hapo. Nimeamua niikate ili watu wasiamue, wasiwe wanachanganya hapo. Nimeikata hapo. Kwa katika hizi point unakuja kuangalia katika point hii ndipo tutakapokuja kuangalia kwamba kunani humu ndani, ni nini ambacho kipo humu ndani humu. Lakini ukiachana na hiyo tu, lakini kuna pointi zingine ambazo zilikuwa hapa, ilikuwa ukiangalia kwenye hii shadow imemezwa na hii ipo ndani ya hii flip. Kwa kuna liquidity ambazo zitakuwepo humu ndani, lakini pia kuna liquidity ambayo ilikuwepo hapa. Manake hii ilitumika kama micro, tungeisubiri ambayo ingekuja kama round ambayo tulikuwa tunaisubiri hapa. Hiyo ni scenario ya kwanza kwa Swiss yen kabla hasija muangalia katika jicho la kuseli. Na kwenye kuseli hapo kidogo inaniwia vigumu kwa sababu nitakuwa na against na vitu vingi kidogo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaniamuru kwamba tungeweza kumbai zaidi kuliko kumseli zaidi. Ndio kitu ambacho nakiona hapo. Sasa njoo kwenye coordinate time frame ya weekly hapo ambayo tunasema ni 4 hour, uje uone ni kitu gani ambacho kilitengenezwa katika hayo maeneo hapo. Ukija kuangalia katika maeneo haya hapa ambayo tulikuwa tunaiangalia, manake hili eneo tulikuwa tunaangalia kuanzia katika pointi hii mpaka katika hii point, ndiyo yaliyotengeneza ile shadow ya nini? Ile shadow ya nini? Ya weekly time frame ndio ilitengeneza katika hii point. Sasa ukiachana
na hii point ambayo tunayo hapa, kwamba kulikuwa na point kwamba hii market ingeweza labda kulitani katika hii point. Lakini ukija kuangalia kuanzia hapa mpaka hapa, kuna liquidity ambazo zipo hapa ndani, kuna liquidity ziko hapa. Kwa nini nasema liquidity ziko hapa ndani? Ukiangalia mkabara katika hii point hapa, kuna liquidity nyingi sana alizivunja hapa. Kuna liquidity ambazo zipo katika hii pointi. Ukiangalia mkabara na hii pointi hapa, kuangalia na hii shadow. Kwanza kulikuwa na overthrow ambayo tunaiona hapa. Tunaiona katika hii point. Hii tungeitumia kama overthrow. Kwa nini ni overthrow hii? Kwa sababu imekuja kuvunjwa na hii. Hii market tunaiona kabisa ilivunja kwa sababu ipo chini huku. Ipo pointi, ipo chini huku. Katika hili eneo huku, ipo chini kabisa huku. Ilivunja huku, ipo chini kabisa huku. Kwa hii ilivunjwa hapa, ilivunjwa. Ukiangalia pia hii, ilivunjwa pia. Ukiangalia hii pia nayo ilivunjwa, lakini ilivunjwa ilikuja kuchukuliwa na hii hapa. Sawa sawa? Bila shaka kila mmoja naona. Lakini pia kulikuwa na overthrow ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo ndio hii, ilichukuliwa na hii pointi hapa. Kwa ukiangalia hii na hii hapa, zote hizi mbili zimechukuliwa. Kwa tulikuwa tumebakiwa na hii overthrow ya hii pointi katika pointi hii hapa. Ungeweza kuitumia hiyo hapo, lakini sasa kama ungeweza kuitumia hii hapa, pia kulikuwa na area fulani katika hii point hapo. Ungeenda kwenye time frame ya chini zaidi, kuna liquidity ambayo iko hapo. Ukiangalia muundo wa candlestick ambazo zipo katika hii point hapo, ukienda kwenye coordinate time frame ya fuawa ambayo ni 30 minute, utaenda kuangalia kwamba kuna point fulani hapa, kuna liquidity ambazo zinaonekana zipo katika eneo hili hapa. Let us go tuone katika pointi hii ambayo tunayo hapa, twende tukaone kwenye time frame ya 30 minute, tukaone kwamba ni kitu gani ambacho tunacho katika hii pointi hapa. Njoo hapa kwenye time frame ya 30 minute uje uone kwamba ni kitu gani ambacho tulikuwa nacho hapa. Ukija kuangalia kwamba hapa ndani ulikuwa na vitu vingi kidogo. Hii market ilikuwa imeshashift hapa. Ilikuwa imeshashift katika hii point hapa. Licha ya kushift kwamba ilivunja huku juu, licha ya kushift katika hilo eneo, unakuja kuangalia kwamba katika point hii hapa kulikuwa na swing ndogo, kulikuwa na swing high, swing low katika hii point. Kwa hiyo ungeamua aidha uingilie hii point hapa au uingilie hii point hapa, ungefanikiwa kwa sababu hii market ilishift katika hii point, ilishift katika hii point hapa. Kwa hapa haikurudi tena, na haikurudi tena huku. Kwa tungeisubiria katika pointi hii hapa, katika hii pointi, kwamba aidha irudi katika pointi hii. Kwa nini nimeweka hapa na sio hapa chini? Kwa sababu nikiliangalia hili eneo lote limetengenezwa kwa flip. Nikiliangalia hii region hii imetengenezwa kwa flip. Kwa manake it means, kama nitakuwa naweka entry yangu huku chini, kutakuwa na high probability ya kwamba market yangu ikaniacha. Kwa hiyo inabidi niweke katika hii pointi juu ambapo flip imeanzia. Kwa hiyo ningeweka katika hii pointi hapa, katika hii pointi. Ndio pangekuwa na entry yangu. Na hapo ungeanza kuangalia kwamba risk yako hapa ni namna gani na reduce. Lakini kama itakuwa ndani ya capital yako ambayo unayo, ungeweza kuivumilia hapa. Sasa ukija kwenye time frame ambayo tumeitoka hapa, ambayo ni time frame ya 4 hour, ndipo ambapo ungekuja kuangalia kwamba hii market ingekutengenezea kitu gani katika hii point ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa hiyo hii market ilienda sana mbali, ikaenda mbali sana, lakini katika hii point ilikuwa bado haikurudi. Ukiangalia hii market ilikuwa inaenda, lakini katika hii point ilikuwa haijarudi bado. Kwa hiyo entry yetu ilitakiwa kuwa katika hii point, na bado ungeisubiri tu. Kuna gharama ya kuisubiri, lakini kuna gharama pia ya kuacha kuto kusubiri, kwa sababu sometimes unaweza ukajikuta kwamba hujasubiri, umeingia katika premature entry na ukapigwa. Lakini kwa wale ambao ni wavumilivu, ndio wangepata kupata entry ya namna hii. Kwa mfano kama huyu mtu manaka aliyekuwa amesubiri katika mazingira haya hapa, unakuja kukuta kwamba sasa hivi ndio entry yake ingekuwa imechukuliwa. Mpaka sasa hivi manake angekuwa yupo kwenye profit fulani. Lakini licha ya hiyo, unakuja kuangalia kwamba which kind of structure is this? Kwamba ni structure ya namna gani ambayo tunayo hapa? Sometimes unaweza ukajiuliza swali la namna hiyo tu, kwamba market yangu imetoka katika hii point. Sasa hii structure ni structure ya namna gani hii ambayo ninayo? Unakuja kuangalia kwamba hii market ilikuwa inafuata hii channel, ilikuwa inafuata channel ya namna hii hapa. Hapa. Kwa nini nimeikata hii shadow hapa? Kwa sababu hii shadow market inaonekana imefungia ndani.
ndio unakuja kuangalia hapa. Kwa hiyo unakuja kuiangalia kwamba hii market imekuja kufungia ndani katika hii. Je, hii ni channel ya namna gani? Sawa sawa. Unakuja kuangalia kwamba hii channel inakuja kutuonyesha kwamba ni descending channel ambayo ni tunasema ni bullish channel kwa lugha ya kawaida tu, ni bullish channel. Ila isipokuwa kama utaona kuna vigezo vya kwamba hii market ije ingie tena huku ndani ndio iende, unaweza kufanya hivyo. Lakini sio kuisubiri kwamba hii market iende moja kwa moja iseli hapa, itakuwa ni ngumu. Otherwise kama inatakiwa ifanye pullback, maybe irudi katika point hii hapa, labda ije irudi katika hii point hapa, kwa sababu kuna swing ambayo imetengenezwa hapo kwamba hii market maybe inaweza ikafanya hivi, ikafanya hivi, then ikaenda wapi? Ikaenda huku juu. Na nina imani kwamba kwa sababu ya channel hizi na tabia zake zilivyo, kwa sababu tuna some behaviors za channel au a certain structure, kuna tabia za structure fulani inatakiwa ujue kwamba triangle huwa ina tabia gani, channel ya kawaida ina tabia gani, lakini pia ujue kwamba kila market structure na tabia yake huwa ina tabia gani. Lakini kwa structure hii tulionayo huwa ina tabia ya kuvunjwa katika hili eneo hapa, huwa ina tabia hiyo. Kwa hii market no matter itainukaje hapa katika hii point, kama itachukua hizi liquidity ambazo zimebakia hapa, ingawa naona hii liquidity imechukuliwa katika hii time frame, kuna liquidity ambayo imechukuliwa hapa kwamba hii market ilienda ikavunja lakini imerudi na hii candlestick, unaiona hii bearish candle, manake hii liquidity ya hapa imeshachukuliwa once again. Kwa probability ya kurudi hapa market kwamba ije sell mpaka hapa ni ndogo sana. Sawa sawa eh? Kwa hicho kitu ambacho unakifanya hapa, inatakiwa uwe makini na kuangalia. Okay. Sasa ukiangalia hapa, sorry, kulikuwa na interference kidogo hapa, ndio maana nilikatishwa kidogo hapo. Kwa hiyo tukiangalia huyu jamaa maji a half of it. Then now, ukiangalia sasa katika hili eneo, unakuja kuangalia kwamba hii market ilishachukua katika hii point hapa. Manake kama hii market inaweza ikarudi, labda irudi ndani ya hii na sio hii tena hapa, irudi hapa. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukaiona ikafanya, inaweza ikafanya ikaenda kidogo ikarudi, then market ikaenda ikaendelea kwenda juu. Lakini kitendo cha kwamba iseli hapa, kwa kweli probability ni ndogo sana. Probability itakuwa ni ndogo sana katika hilo eneo. Nadhani kwa Swiss yen ndicho ninachokiona, kwa sababu current price tunayo katika hiyo point. Nadhani labda kama kuna mtu ana swali hapo aniulize. Kama huwezi kuongea hapa, upo kwenye kelele, unaandika tu kwenye group hapo, kwa sababu hii meeting tunayo kwenye group letu lile la analysis. Ni live analysis kutokea kwenye group letu la Telegram la analysis. Kwa kama kuna mtu anaweza akauliza swali, anaandika hapo ili mambo yaende sawa sawa. Tunaelewana hapo eh? Aya, tuje wakati mnaandika swali hapo na lisubiri, tuje kwenye huu upande wa huyu jamaa yetu hapa. Huyu nitamfanya kwenye time frame za chini, kwa sababu ndo kuna structure ambayo inatuonyesha. Kwanza kuna kitu ambacho tunasema ni liquidity gap. Ametuachia gap katika hii point hapa. Ametuachia gap hapa. Kila mmoja na zana naliona kwamba hili ni gap ambalo liko formed katika hii point. Halijawa filled. Kuna gap hapa. Sasa kama kuna gap hili, natakiwa tuje tulifill hapa. Tuje tulijaze hili gap hapa. Sawa sawa eh? Sasa kwa namna gani tunatakiwa tuje tulifill? Ukija kuangalia kwamba hapa juu kuna liquidity. Ndio maana sometimes take profit, inatakiwa uwe makini na namna unavyoiweka. Inatakiwa uwe makini kidogo hapa. Sasa ukiangalia kwamba katika hili eneo hapa kuna kaflip kadogo hapa, ungeweza kuiweka hapa. Inategemeana wewe unatumia unatumia target za namna gani. Hapa ungeweza kutumia hii kama target, sawa sawa eh? Lakini ukiangalia hapa katika point hii, katika time frame kadogo tu, nataka nikuonyeshe namna ambapo kucheza na hizi liquidity ndogo ndogo. Ukija kuangalia hapa, sorry, ukiangalia katika hizi point hapa, unakuja kuangalia kwamba hii market imekutengenezea ka break of market structure ka namna hii hapa,
ambako ni kashifti, ambako unaweza kusema ni ka change of character katika hii time frame. Ambazo tunasema kwenye hizi time frame to change of character au to shift ambao tunatengeneza katika hizi time frame, kidogo tunakuwa weak, lakini kwa kuchukua zile liquidity ndogo ndogo zinafaa, unaweza ka trade tu, lakini ni risk kwa sababu kama unaweza kuichukua hiyo risk unaweza kwenda naye. Ndio maana sasa kuna watu ambao walikuwa wanasema kwa nini ulichukua hii entry hapa. Nilichukua kwa sababu niliona imevunja hapa, ilivunja hii swing hapa, then nikajua imerudi hapa, then baada ya kurudi hapa, manake hii entry ndio hii hapa, ni entry zile zile ambazo zipo mkabara, yani aliyechukua hii entry na aliyechukua hii ni watu wale wale tu, maana hii market ilipochukua entry ya hapa ilienda then ikarudi tena pale pale kwenye entry, then market inaenda. Sasa ukija kuangalia katika hii point, una liquidity nyingine ambako kapo formed katika hii point, una ka shift ambako kapo formed hapa, ambapo sasa unakuja kuangalia ndani yake kulikuwa na shift ndogo ambayo ilikuwa hapa, lakini hii shift unakuja kuangalia ndani yake kuna hii. Kwa ungeweza kuangalia kwamba kama utachukulia hapa au utachukulia hapa, ila cha msingi calculate risk zako ipo ndani ya hizo risk ambazo unazichukua. Kama ipo nje na risk yako manapo unaacha, lakini kumbuka tunasema kwamba the first entry is the best entry than the second entry, kwamba entry ya pili inakuwaga ni mbovu kuliko ile entry ya kwanza. Kwa mfano huyu mtu ambaye alishaingia hapa, manake tayari yupo kwenye break even. Yupo kwenye break even kwa nini? Kwa sababu ya hii swing ambayo imefanyika katika hii point hapa. Kwa hii market ikija kuvunja hapa, manake na uwezo wa kuja kuvunja huko kwa sababu na liquidity ambazo hii liquidity za hapa zimeshachukuliwa. Kwa hiyo inaweza kuvunja hapa. Kwa huyu mtu ameweka SRO yake katika hiyo point ambayo tunasema ni break even. Kwa hii market ikifanya swing nyingine katika hii point hapa, anaweza akasogeza break even au akaacha kama ilivyo. Kwa hii market probability yake ni kwamba inakuja kuziba hii ambayo tunasema ni liquidity gap. Inatakiwa ije izibe hili ili gap hapa, iende mpaka katika hizi point, katika hiyo point. Tunasema hapa ni pips za kutosha tu. Ukiangalia mtu ambaye ameingilia katika point hii, katika hii point hapa mpaka katika hii point hapa juu, unakuja kuangalia ni pips ngapi? 66. Kitu ambacho sio mbaya. Ni pips nyingi sana, 66 hizo. Ukitumia 0.0, 0.1, ni dola kama 67 au 68 au 69 hapo utakuwa nazo, kwa sababu euro USD ana pip count au tunasema pip count karibia 11. Hiyo utaona hapo, ukizidisha amount yako utaipata hapo. Kwa kama kuna mtu ana swali aniulize hapo. Lakini kuna mtu alikuwa anahangaika na GBP USD, alikuwa anahangaika na GBP USD pound dola, alikuwa anahangaika naye hapo GBP USD, alikuwa anahangaika naye hapo. Let us use paper stone here, tuangalie kuna mtu alikuwa anahangaika naye. Ni kama wanafanana, yani they are alike, kama wanafanana hivi. Kwa kuwa wanafanana, acha tuanze naye huku kwanza, tuanze naye huku kwa sababu alikuwa anahangaika naye kuanzia naye huku juu. Ukimwangalia huyu jamaa, ni kitu ambacho unakiangalia kwamba kwenye hii time frame ambayo tunasema ni weekly time frame, unakuja kumwangalia kwamba huyu jamaa, kumbuka nilisema kwamba hii ni inducement kama inducement nyingine. Kama mnakumbuka wakati tunafanya hii analysis from here until here, nilisema kwamba ni inducement kama inducement nyinginezo ambazo zinatokea. Kwa nini? Kwa sababu hii ni impulse. Then kama hii ni impulse, hii ni kama a half of this impulse, kwamba hii market inaweza kaendelea kuja huku chini. Lakini ni nini ambacho kifanyike kabla haijaje huku chini? Lazima tupate market structure ya kumleta watu, ya kumleta huku chini. So what we have to do, ni nini ambacho inatakiwa tukifanye hapa katika haya maeneo? Inatakiwa tufanye vitu vifuatavyo hapa. Sasa ukimwangalia huyu jamaa, ukimwangalia hapa kwa namna alivyokaa, ukimwangalia hapa utagundua kwamba kuna hii structure, kuna swing ambazo alikuwa anazifanya hapa. Kwanza hii ameivunja katika hii point, amevunja hapa. Licha ya hapo, unakuja kuangalia kwamba hapa juu kuna liquidity ambayo iko hapa, alikuwa na kama OB, tunasema ni OB hii, sio kama ni OB ambayo tunasema ni weekly OB. Kwa nini ni weekly OB? Kwa sababu amevunja hii structure, na kuna structure zaidi ya mbili.
kuna hii minor structure na kuna hii major structure ambayo ameivunja katika hii point. Kwa usishangae kwamba tukapata kitu cha namna hii kwamba huyu jamaa akaja hapa alafu tukashuka naye huko katika maeneo ya huku chini. Kwa hilo linawezekana. Halina mjadala zaidi. Kwa tutariakti kulingana na atakachokupa katika hii pointi hapa, kwa sababu hii time frame kubwa zaidi. Utariakti naye kulingana na atakachokupa. We have a lot of pips kutoka hapa chini mpaka katika hii pointi hapa. Kama una trade tu, ni pips nyingi sana. Pips 165 approximately katika hiyo point. Ni nyingi mno. Sawa, unaweza ukazitrade pasipokuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika hiyo point ni namna ambayo itakufaa wewe kutoka nayo katika hii point. Atatokaje hapa? Ndio swali la kila mmoja kulifanya hapo. Na kwa nini amerudia hapo? Amerudia hapo kwa sababu kulikuwa na liquidity ambazo zipo katika hii point. Kuna liquidity ambazo ziko hapa, ndio maana amekuja kurudia hapo. Inside kulikuwa na liquidity engineering, lakini kulikuwa na flip. Liquidity engineering ilikuwa ni hii hapa, lakini ndani yake kukawa na flip. Then hii market imekuja kuhiti katika hii point. Then hii market tunategemea kwamba tupate hii move ya kuja katika hii point hapa juu, ije katika hii point hapa. Then hicho ndio kitu ambacho tunachiona kwenye hii time frame hapa. Je, ataondoka mazima hapo alipo? Ndio kitu ambacho tunapaswa kukiangalia kwenye zile time frame za chini, ambapo tunasema ni coordinate za time frame, ambapo tunasema ni weekly time frame. Kwa anaweza akaja hapo then akashusha chini, au tutaliati kulingana na structure atakayopatia hapa. Atatupa continuation ya kwenda juu baada ya kuvunja hapa, au atatupa reversal ya kuja huku chini. Kwa tutaliati na kulingana na structure. Na ukiangalia hapa kuna structure hii ambayo nimetumia kama engineer price, na hii nikaitumia kama liquidity engineering, na kwa hiyo ndani yake kuna bearish OB ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuvitumia hapo ukareact kulingana na market imekupatia nini. Sasa ukija kwa mfano ukitoka hapo njoo hapo kwenye time frame ya fuao, ndipo utakapokuja kuona hapo kwamba ni kitu gani ambacho kimefomika katika hiyo point hapo. Ukija katika point hii unakuja kuangalia kwamba point ambayo tulikuwa tumeiona kwamba imevunjwa katika ile katika ile time frame ya weekly katika hii point hapa. If you look here unakuja kuangalia kwamba tulivunja hii swing formation hii ambayo tulivunja nayo katika hii point tena impassive. Then hii market unakuja kuangalia kwamba hapa chini licha ya hii flip ambayo tumeiona kule kwenye time frame za juu kule, unakuja kuangalia kwamba kulikuwa na swing ndogo ambayo tulikuwa nayo katika hii point, katika point hii hapa. Sasa kuna watu ambao sometimes huwezo kachukulia kwenye entry kwenye hii time frame. Manake ndo maana tupo tunareact in accordance na kitu ambacho kimetengenezwa katika hii point hapa. Ndio tunareact nacho hapa. Kwa hii market tunakuja kuiangalia kwamba kuna mtu ame-react kulingana na liquidity ambazo zimetengenezeka hapa kwenye zile time frame za chini. Lakini kuna mtu ambaye atareact nayo kulingana na liquidity ambayo imetengenezwa hapa for hour, na entry yake huenda ilikuwa hapa. Kwa nini ilikuwa hapa? Kwa sababu unakuja kuangalia katika hii point, unakuja kuangalia kwenye hii time frame ya fuawa, unakuja kuangalia kwamba hii market kulikuwa na flip hapa na ikavunjwa, ilivunja hapa. Na ilipovunja hii market unakuta kuangalia ilirudi na shadow. Aliingia kwenye hii shadow baada ya hii flip. Aliingia na kwenye hii shadow kwa sababu kwenye time frame za chini hizi ni candlestick. Kwenye hii shadow ni candlestick kule chini. Kwa ameriact kulingana na hiki kitu ambacho kimetokea hapa. Unakuja kuiangalia kwamba hii market imevunja katika hii point, then ilipovunja kwenye NFP ilikuja kuchukua hii liquidity, ilichukua hapa, ilichukua katika hii point kwenye NFP day, ilichukua hapa katika hii point, katika point hii hapa ikaja kuchukua hii liquidity ambayo ilikuwa katika point hii. Sawa, ilikuwa inside ya hiki kiflip, then hii market imeenda. Hii market imeamka na kigap katika hii point hapa. Kuna gap hapa. Sawa. Sasa kwa namna hii market ilivyo, kwa sababu tunasema market ikitengeneza kitu ambacho tunasema spike candle, ambapo tunasema ni spike candle, na hii itakuwa ni OB kwa sababu hii market imevunja hapa.
imevunja hapa juu. Kwa market, the way you deal with candle, it is differently na mtu. Yani kuna mtu anakuambia, ah, hizi candles zimetengeneza engulfing. Hizi candles zimetengeneza. It is differently na mtu ambaye anategemea hizo candlestick, lakini inside anakuja kudili na liquidity ambazo zipo ndani yake. Sasa ukiangalia kwamba hii candlestick ambayo imetengenezwa hapa kwenye time frame ya 4 hour, tunasema ni spike candle hii. Hapa tunasema ni spike candle ambayo tunasema ni spike candle formation. Na spike candle formation huwa ina tabia ya kulitesti 50% ya hiyo candlestick. Inakuja kwenye 50% ya hiyo candle. Ukija kuangalia kwamba ndio maana hii market imekuja kuretrace until this point here, then market inaenda juu. Kwa hii market tunakuja kuangalia kwamba tunaweza tukapata liquidity nyingine ambazo zipo huku juu, tukapata liquidity nyingine ambazo zipo huku. Kwamba huku tukapata tu only a retracement. Kwamba itakapofika hapa ita retrace, lakini tutaenda mpaka kwenye ile liquidity ambayo tumeiona kwenye time frame ya weekly ambayo kuanzia hapa mpaka hapa. Lakini kuanzia hapa mpaka hapa tunakuja kuangalia kwamba kuna inside formation ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa hiyo kutakuwa na liquidity kuanzia katika hii point hapa. Katika hapa until this here point here mpaka katika hii point. Unapoangalia target yako manake inatakiwa iwe ndani humu. Unaweza kutumia hii ikawa kama target, lakini ikaje ikatumika kama entry yako. Lakini ukija kuangalia kwamba ndani ya hii ukitumia hii kama entry utakuja kupigwa. Kwa nini utakuja kupigwa? Kwa sababu juu yake hapa kuna hii hiyo void region. Sasa manake kama kuna void region hapa, manake inatakiwa entry zako kama target yake inatakiwa iwe hapa, kwa sababu target sometimes an entry should be different. Kwamba ile liquidity ambazo zipo chini yake kama umebuy inatakiwa ndio zitumike kama take profit. Zilizopo juu liquidity zitumike kama entry. Sometimes unaweza kaingia hapa alafu kujikuta kwamba hii market imekuja kufeli hii void region ambao ndani yake unaona kabisa kuna liquidity ambayo tuna OB katika hii point. Kwa nini tuna OB? Kwa sababu hii ilikuwa ni swing. Kulikuwa na swing formation hapa, kulikuwa na swing formation low hapa katika hii point, lakini hii tukawa na swing formation high. Then hii market unaona kabisa ivunja hapa. Then kama imevunja hapa manake hapa tuna shift. Kama hii ni shift manake this point here it is an OB. Kwa hii market inataka irudi kwenye hii OB ambayo ukiangalia huku haijarudiwa, manake haijarudiwa katika hii point. Kwa tunategemea hii market inapotoka huku chini ije irudi katika hii point. Then if we will be hitting this point here, then market itaturn, itaenda kwenye bearish market structure. Na kama itatupatia bearish move au itatupatia bearish structure hapo, tutaenda nayo, tutaendelea kuseli mpaka kule chini ambako tulikuwa tunakaangalia kutoka kwenye weekly time frame. Nadhani nimeeleweka hapo. Kama kuna mtu ana swali aniulize hapo. Kama kuna mtu ana swali aniulize jamani. Sawa sawa, you have to ask, uulize tu. Oh, kama kuna mtu ana swali aulize hapo ili tuende sawa sawa. Manake kimya it means no question, hakuna swali. Basi naweza nikasema tuishie hapo, kwa sababu mimi nilichokuwa nataka tukifanya ndio hicho tulichokifanya. Kwa kama hakuna swali, manake yale ya kwangu yameishia, na hakuna pea ya mtu yeyote, manake tuishie hapo. Niwatakie siku njema. Leo ni Jumatatu, ndo mwisho, ndo mwanzo wa kutengeneza wiki. Sasa kwamba wiki liweje ni siku ya leo. Kwa tunaitengeneza siku kuanzia leo mpaka Ijumaa kuangalia target yako itakuwa imefikiwa au haijafikiwa. Kwa kila mmoja atadili kulingana na target zake ambazo ameziwekea. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki. Wa